Nikianza na vikosi ambavyo vimetajwa, hasa kikosi cha Brazil, ni kikosi ambacho kimetajwa, lakini hakuna kikosi ambacho kinatajwa kikose maneno. Hasa sisi mashabiki wa Brazil na mashabiki wa Chelsea pia, kuna vitu vimetokea kidogo hatukuwa navyo sawa, lakini kikosi kimetajwa cha Brazil kama mnavyokiona hapo. Kikosi cha Brazil kiko vizuri kweli kweli. Alisson Becker bado anatawala kwenye eneo la goalkeeping, lakini attacking ama eneo la shambuliaji limekuwa likizungumzwa sana. Enrique ameingia ndani ya kikosi, Gabriel Martinelli yupo ndani ya kikosi, lakini Neymar Jr amerudi ndani ya kikosi, Matheus Cunha yupo ndani ya kikosi, Rafinha, bila kumsahau Vinicius Jr. Hivyo hao ni wachezaji ambao wanatazamwa, lakini pia wako kwenye eneo la ushambuliaji. Skill Sensei, kocha wa Brazil unakiona vizuri kweli kweli hapo. Kitu gani ambacho unakiona kitakuwa kipya kwenye kombe la dunia ukiachana na wachezaji ambao wameachwa? Kwa kikosi hiki cha Brazil una matarajio gani? Brazil haijawahi kuwa timu ya kawaida kuanzia labda tumezaliwa mpaka tunaangalia football tunaielewa na mpaka sasa hivi. Inaweza isifanye vizuri kwenye baadhi ya mashindano yanahusisha timu za taifa, lakini Brazil ni Brazil. Kuanzia kizazi cha kina Bebeto mpaka kizazi sasa hivi anachokwenda kumalizia kina Neymar, wanachukua kina Vinicius Junior. Ni timu ambayo kwa namna moja au nyingine sasa hivi haina yale majina ambayo watu walikuwa wanayazungumza tuseme miaka 7-10 nyuma, wakina yes, Ronaldinho Gacho, watu kama hao. Lakini sasa hivi wanadamu changa, wakina Henrik, wakina Gabriel Martinelli, wakina Igo Thiago, Vinicius, mfundi Rodrigo kwa sasa hivi ameshindwa kujiunga kulingana na utaratibu labda wa majeruhi na kila kitu. Kwenye midfield kidogo ndo naona kuna tatizo, lakini sio tatizo la kiufundi sana. Nafikiri ni tatizo la majina, kwa sababu lazima umuite mtu kama Casemiro kwa ajili ya uongozi, kwa ajili ya experience na kwa ajili ya kuwafundisha madogo nini cha kufanya. Kwa hiyo ukiwa na Casemiro, ukiwa na Bruno Guimaraes, Fabinho pia yupo, Lucas Paqueta kidogo alikuwa na msimu mgumu kuforce kuondoka West Ham na kila kitu, lakini bado namuona ni mtu ambaye anaweza kuweka anything kizuri kwenye timu ya taifa. Though sina uhakika sana kama Neymar atakuwa fit kucheza at least game ya pili ya World Cup kulingana na majeruhi aliokota hapa katikati kwenye kipindi cha kutafuta timu au kuanza kucheza zile friendly game kwa ajili ya kujiweka fit kwa ajili ya kuanza World Cup. Lakini I think na yeye kama ata recover on time na kwenda kuisaidia Brazil, nafikiri huenda ikawa World Cup yake ya mwisho na angependa kustaafu na medali ya World Cup. So Brazil bado ni ile, though kuna timu nyingine ziko vizuri zaidi yake, lakini bado nahisi kuna kitu atakifanya kwenye World Cup hii. Nadhani Joao Pedro alistahili kuwa nje ya kikosi hichi ambacho kimetangazwa. Kwa msimu wa Joao Pedro kiukweli, kila timu inakuwa ina mchezaji mzuri bila kujali timu ilikuwa ina matokeo gani. So kwa Chelsea sasa hivi though haikuwa na msimu mzuri kwenye takriban game zote walizocheza msimu huu, lakini mtu kama Joao Pedro alikuwa muhimili kabisa kwa Chelsea, kufunga magoli very crucial, kuwasaidia kwenye kuwalift kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini utamuumit nani pale juu Brazil ili yeye awepo? Though unaweza ukasema utamtoa Thiago kwa sababu wamecheza wote Uingereza, lakini kwa numbers Thiago kamwacha mbali kidogo Joao Pedro. Ukisema umtoe labda Henrik amekuwa na msimu mzuri kuanzia Januari alipoenda Olympique Lyon, amekuwa muhimili Olympique Lyon pale. Labda useme umtoe nani sasa? Matheus Cunha. Unajua kazi ya Cunha anakuofa kucheza sehemu nyingi, winga ya kushoto, winga ya kulia, hata ukimpa namba 10 anaweza kucheza, hata false 9 sometimes anaweza kucheza. Huwezi kumtoa Rafinha ndo muhimili wa Barcelona. Huwezi kumtoa Vinicius Junior. Hizo ndo winga mbili ambazo zinategemewa pale Brazil. So at least labda usingemuita Thiago ungeweza kumweka pale juu
Joao Pedro, lakini kinamba ngumu kutokumuita Igor Thiago. Kinamba ya Thiago yuko amemwacha kidogo Joao Pedro, so naona ni sawa na umri wa Thiago, umri wa Joao Pedro bado unaruhusu. Kama World Cup hii itashindikana, na uwezo wa kuja kucheza World Cup nyingine, so mimi naona ni fair yeye kuachwa. Tukimaliza kwenye engo ya Brazil, labda wote mnaweza mkanipa kitu ambacho mnakiona kwa Neymar Jr, kwa sababu aliachwa kwenye kikosi cha kwanza kile kilichotangazwa, kelele za mashabiki, kelele za watu ambao wanatarajia mengi kutoka kwa Neymar, kikamkumbusha Carlo Ancelotti bana, Neymar anatakiwa aitwe. Sasa kwenye kikosi hiki, kwanza nataka nifahamu kama alistahili kuitwa kwenye kikosi hiki ama Carlo pia amemuita kwa sababu ya kelele za nje za mashabiki. Well, mimi nadhani mimi ningekuwa kocha ningegamble Neymar hakupaswa kuwepo kwenye hiki kikosi. Labda kwa sababu labda kwa nchi inayotoka mimi kuna kuaga na zile nafasi za wahamasishaji, kamati ya hamasa. Anakula suti, anaenda pale kwa sababu literally Neymar ni mchezaji muhimu sana. Inawezekana sio ndani ya uwanja lakini nje ya uwanja, kwa sababu unaona jinsi ambavyo wachezaji wengine wana react kwa presence ya Neymar. Joao Pedro alikuwa anaongea akasema kuna siku alipigiwa simu na Neymar and alishangaa, yani ni kwa kukosa neno sahihi niseme kwamba ni kama wachezaji wengine wanamuabudu Neymar. Na nilikuwa naangalia press ambayo Casemiro alikuwa anaongea, akasema tumechoka hii swala la kumuongelea Neymar. Neymar ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Brazil kama walivyo wengine, kwa hiyo tuongee vitu vingine. So mtazamo wangu mimi sidhani kama kulikuwa na ulazima wa Neymar kuwepo kwenye kikosi kama mchezaji, kwa sababu mtu kama Sergio Kun Aguero ni mshindi wa kombe la dunia, sio kama mchezaji lakini kama team official. Alienda pale kama sehemu ya benchi la ufundi. Kwa hiyo benchi la ufundi sio lazima uwe kocha, sio lazima uwe kitman au manager. Kuna wale watu ambao wanakuwa FIFA wanavyotoa medali, wanatoa medali 50 kwa timu. Kwa hiyo Neymar ange sweet hiyo role hivyo, kwa sababu hapa anachukua nafasi ya mtu mwingine. Nafikiri Joao Pedro alitakiwa zaidi awepo hapo kuliko Neymar, kwa sababu sidhani kama Neymar anaweza akacheza hata mechi 2 complete. Na hivi sasa bado anatarajiwa kukosa michezo ya mwanzo ya kombe la dunia. Mechi ya kwanza tu ataikosa, na mechi zote hizi za kujiandaa atakosa. Labda tuseme kufaana atokee mtu asiwepo ili Joao Pedro atokeze, unless otherwise. Jana pia nimeona amerudi tena mazoezini tayari Neymar. But Neymar has been amekuwa na hiyo back and forth. Whether Neymar kuitwa au kutokuitwa, Neymar will always be Neymar. Na kelele zilikuwepo kwa sababu ya watu walichokiona alichoperform kwenye ligi ya Brazil. Nadhani pia ni kitu ambacho, kwa sababu kama angekuwa hajafanya vizuri kelele zisingekuwa nyingi, na expectation ilikuwa kubwa kwa sababu ya kile alichokideliver kwenye ligi ya Brazil. So kutokuwepo, asingekuwepo, hiyo it's not important now. Sasa hivi yupo. Sijui fitness yake itakuwaje, lakini World Cup ni mechi chache sana. Anaweza akacheza hata lisaa au dakika 50 zinamtosha sana Neymar sasa hivi. The only place ambayo nilikuwa nina wasiwasi napo ni kwenye eneo la midfield. Sikuwa nina expect kabisa, yani bora hata Neymar nilikuwa nasema anaweza akaenda World Cup, lakini sikuwa ninamtegemea Fabinho kuwa kwenye kikosi. Yep. Kabisa sikuwa namtegemea. Mtu ambaye nilikuwa nawategemea ni Bruno Guimaraes, Lucas Paqueta, Casemiro, and that guy Danilo dos Santos Oliveira anacheza Botafogo. Amekuwa na msimu mzuri sana na kelele zimeshakuwa nyingi kwenda Ulaya. He's only 25, so probably atapata move yake mapema. Mtu ambaye nilikuwa nategemea atakuwepo kuongeza nguvu kwenye midfield ni Joelinton. Lakini sidhani kama ni favorite sana kwa Brazil kwa sababu hawajamuongelea kabisa. Yeah. Na sidhani kama ni favorite sana kwa Don Carlo kwa sababu hajamuita.
So Brazil kwenye kombe dunia ni Brazil. Wala huwezi kuwaondoa kwenye swala la kucompete, sio kushiriki, kucompete kwa ajili ya kuchukua ubingwa. So I'm sure ni wao wanaingiaga miaka yote, imekuwa ni miaka mingi sana, whether wana kikosi kizuri sana au kikosi cha kawaida, lakini miaka yote wanaingia kama favorite. So I'll still put them as favorites mwaka huu pia kwenye kinyang'anyiro cha World Cup. Game time, tuonavyo sisi.